Mtazamaji, leo tukashuhudie matukio ya chita na binadamu. Chita alipovamia mwanadamu. Unaambiwa kuna mtaalamu alikuwa analisha hawa chita. Wako wengi kama hivyo, mtaalamu anaingia kabisa ndani akiwa ameshika pande la mnofu wa nyama. Tizama anaendelea kuwalisha. Sasa unaambiwa chita huwa anapenda kuwa huru. Hapendi kusumbuliwa sumbuliwa. Huyu dada akawa amemfunga chita kama hivyo. Amemfanya chita kama mbwa. Don't make cheetah like a dog. They never accept. That's a mistake. Cheetah will attack you. Cheetahs can't accept being treated as a dog. Like this madam did. Angalia cheetah alichofanya. Ukiangalia kwa makini unakuta cheetah hakuwa amelenga kumwataki udada bali kukimbia. This cheetah was not serious about attacking a woman, rather serious about freeing herself. Cheetah needs freedom. Human should not interfere with the animal's freedom. Like the video, subscribe and comment about human versus